Aturia Meru Mugeni, Aturia Embu Muriega, Asanteni sana. Mimi kawaida sina mambo mengi, ndivyo watu wengi waliniita Sheko. Nitaongea tu kidogo tu. Sisi kule Embu tuko ndani ya Bibi Hai. Nimechelewa nikihakikisha namba zetu zinaendelea kuenda juu. Nilianza huko karibu na Sagana River, Mwea Makutano, tukaronji huko. Nikapitia kwa ile the proposed Katuri constituency ambaye ni ambaye mheshimiwa Kariuki anatoka. Nikawacha watu wake wamefurahi kabisa kwa sababu wamepata constituency. Singepita bila ya kuambia wanapata constituency. Alafu nikapitia kule Runyenges, nikaweka kidore mara moja. Kidore nimeweka. Na watu wangu wamesema mbora kiweka kidore, sisi tutamaliza majina yetu 110,000 on Thursday. Aramisi wiki hii, tunamaliza hiyo maneno kabisa. Alafu tuende mbele. Haona magani watu wangu? Haona mnagani? I'm very, very happy kuwa hapa na Governor Kiraitu Murungi, Meru County. Na Mudhomi Joken, Governor, our host. Na all the Minister Munya wa agriculture, tumekuwa pamoja huko kwa Council of Governors. He was even our chairman. We were even in the 9th Parliament. I'm very happy to be here with the professionals of Mount Kenya, wasee wa Mount Kenya. Mimi ningetaka kuuliza kitu moja. Leo nimeona kama Tharaka Nithi, mko na siasa nyingi sana. Tupoeze hiyo siasa. Hiyo siasa pando. Biblia inasema nyumba ya papa iko na rumu mingi. Rumu ni mingi. Kuna wengine watakuwa ministers, wengine watakuwa senators, wengine watakuwa governors, wengine watakuwa MPs, wengine watakuwa MCAs na speakers. Na sisi Mount Kenya tukiungana pamoja, na ni mzuri tulijitoa kwa Mount Kenya ile West, kwa sababu wakati mwingine wanatuweza kabisa. Tunangangana pamoja, halafu wanachukua karibu yote. Lakini sasa, the three counties of Mount Kenya East, Meru, Tharaka Nithi and Embu, we must get big positions ya kila aina. Ile ya juu, hata ikiwa ni prime minister or deputy, ile ya mawaziri, ile ya magavana, viti ya ma-PSs, pana moja moja. Ati unapata moja alafu unasema asante sana. Kama Embu hatuna hata moja. Lakini we must now have all those seats. Na my ambassadors, we are going to work as a team. As long as we work as a team. As a team. I'm just happy because I was asking someone here, wapi Professor Kidiki yule wa BBI? Nikaambiwa kuna sisi ndani. So inaonekana we are moving in one direction, all of us. All of us. Sasa, my colleague, Governor Mudhomi Njoke, tafadhali mufanya kazi na Vice Chancellor. Yeah. Mufanya kazi pamoja. Tafadhali mufanya kazi na Professor Muriungi of Tharaka University College. Tafadhali mufanya kazi na the former governor, huyu anaitwa Ragwa, a cool man. Let's all work together. The former MP, my colleague Uko, Betike, tulikuwa na yeye 9th Parliament. Everybody together. Ukiona tuko na kivuti. Tumepambana baka Supreme Court. Nazi tumesahau yote kabisa. Aina haja. Kwa sababu hii BBI iko na makubwa 35%. 35% of the national revenue, yes. Na county revenue. Yeah. Angalia vile 15% imefanya. What will be done with more than double?
angalia vile count wards watakuwa kipata pesa mingi. Lakini sisi tumeenda mbele, sisi Meru na Embu tumepatia wajumbe wetu ile inaitwa ward fund kwa sababu watisubue tunaendelea, lakini watapata hata saidi sasa eh. Alafu sehemu nyingine ya VT kina this time you must support BBI 100%. 47 seats za senator ni akina mama. One third of the VT ya National Assembly itakuwa akina mama. Hata if you don't win a seat, you will be nominated. One third must be achieved in the National Assembly. Sasa katiba ina hiyo, BBI ina hiyo, lazima tu support. Nionyesha kwa mikono. Nani wana support BBI? Nani wana support BBI? Tu support hii BBI mara moja.